Na mtazamaji wa Lumen TV popote ulipo, hujambo. Karibu katika kipindi cha utalii wa ndani. Lengo la kipindi hiki tunafanya utalii ama kuibua vivutio vingi vya utalii ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watu wengi wamezoea kuona maeneo tofauti tofauti ikiwemo hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, eneo lijulikanalo kama Crater. Lakini mazingira haya ukiyatazama, pengine unaweza kufananisha na eneo la Crater, ama kwa wale ambao wanaifahamu hifadhi ya taifa ya Manyara, eneo lile la Mtombo, mazingira yalivyokaa yanafanana, lakini sivyo ambavyo ilivyo. Hili eneo linajulikana kama kata ya Laroi, ambayo inapatikana ndani ya halmashauri ya Arusha, kwa maana ya Arusha DC, ndani ya wilaya ya Rumeru katika mkoa wetu wa Arusha. Karibu kwa siku ya leo tuweze kufahamu mengi katika utalii wa ndani. Kwa siku ya leo tutazungumza na watu tofauti tofauti kufahamu, je, pengine eneo hili linafahamika na watu wanakuja kufanya utalii katika eneo hili, na eneo hili linajulikana kama Kisima cha Mungu. Tutafahamu pia historia kidogo. Kwa nini Kisima cha Mungu? Labda pengine haya yote yameibuliwa na nini? Mimi naitwa Margaret Male, tafadhali karibu kuanzia mwanzo wa kipindi cha utalii wa ndani mpaka pale tamati. Mtendaji, habari za siku ya leo? Salama, kwema. Kwema kabisa. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama, natamani kufahamu majina yako kamili. Mimi kwa majina kamili naitwa Shabani Juma Rashidi, ni afisa mtendaji kijiji cha Kisima cha Mungu. Mtendaji, tuanzie hapa hapa katika kijiji hiki cha Kisima cha Mungu. Tunapozungumza Kisima cha Mungu, maana halisi ya hili jina limetokana na nini? Kijiji cha Kisima cha Mungu, maana halisi ya hilo jina limetokana kutokana na hili shimo. Ambapo kwa wazee wetu na historia ya kijiji hapo awali, kulikuwa kuna mlima eneo hili. Lakini baadaye ulikuja mlima ule ukatitia. Kutitia kwa hiyo katika kuasisiwa kwenye nchi kijiji, wazee na viongozi wakaona kwamba ni bora eneo hili liitwe kijiji ya Kisima cha Mungu kutokana na hili shimo. Okay. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, anatamani kufahamu, labda pengine kuna watalii ambao wamewahi kuja katika eneo hili kwa ajili ya kutalii na kuhakikisha kwamba tunaukuza utalii wetu wa ndani. Kiuhalisia na kijiografia kutokana na hili eneo lilivyo na lilivyojiseti kama linavyoonekana, watu wengi wanatamani sana kuja hapa, lakini ni kwamba taratibu tu bado ndio tulikuwa tuko kwenye taratibu kama kijiji na kata pia kutengeneza namna ya kuweza kupafanya kuwa kama sehemu ya utalii, kwa sababu kwenye shimo letu hili pia kuna shughuli zinafanyika na kuna wanyama baadhi wengi wanapatikana humu, ikiwa kama nyani, tumbili, fisi, swala, saa nyingine unaweza ukawaona humu pia ndege kama vile kanga, kware pia wanapatikana katika eneo letu hili. Lakini mbali na hapo pia kijiografia ukiangalia, nadhani kama vile Ngorongoro ilivyo ni kama ile eneo lilivyo hivi. Sema kutokana na mazingira na kutokuwa na nyenzo nzuri za kuweza kutangaza eneo letu hili, tumeweza kuyafikia hayo malengo kwa wakati mwafaka, lakini kwa sababu nyie kama Lumen TV mmeweza kutufikia, mnaweza mtusaidia kwa namna moja ama nyingine kutufikisha sehemu nyingine. Umesema kuna wanyama wengi ambao wanapatikana humu, ikiwemo nyani na wanyama wengineo. Labda pengine wanyama wakubwa kama tembo, nyati ambao wanapatikana katika hifadhi zetu zingine za taifa, pengine humu wapo? Kipindi cha awali miaka kama 3, 4, 5 nyuma, hao wanyama walikuwepo kweli. Lakini kutokana kwamba na ukuaji wa mji na kijiji kinakuwa, ongezeko la watu, kwa hiyo wale wanyama wengine wakubwa waliweza kuondoka. Lakini tuna mara chache wanaonekana kama tembo, hasa kipindi kile cha kilimo sana, kwa sababu wanakopo hawapo mbali sana, wanakuja kufata mazao kula, kwa hiyo wanakopo sehemu kama ya kujifichia inakuwa ni kwenye eneo letu hili hapa. Mkitazama kwenye upande wa eneo hili, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza vivutio kama hivi ambavyo ni katika maeneo machache sana vivutio kama hivi vinapatikana. Lakini shughuli hapa ambazo zinaendelea ni shughuli za ufugaji. Mnadhani nyie kama kijiji pamoja na wilaya na mkoa kwa ujumla, hamjawahi kufikiri kwamba labda eneo hili linaweza likaharibiwa na mifugo? Hilo tuliweza kulifikiria, na kama kijiji na halmashauri ya kijiji pia kwa kufuata uongozi tuliweza kukaa na kupitisha sheria ndogo ndogo za kijiji, ikiwa ni pamoja na kuzuia mifugo isifanyaje isiweze kuingia katika eneo hili, yani kuzuia zile huduma shughuli zote za kijamii, ikiwa kama kulishia mifugo, kukata miti, tuliweza kuzuia. Lakini kutokana kwamba baadhi ya watu wakawa wanalalamika kwamba saa nyingine kunakuwa kuna ukame, wanahitaji kuingiza mifugo kwa ajili ya kufanyaje, kulishia mifugo, lakini pia tukaweza kulegeza zile sheria kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu
hii ni eneo lao, lakini pia ni eneo la taifa kwa ujumla, linahitaji kutunzwa kwa manufaa ya baadaye. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu sasa hivi tuko katika harakati za kutafuta namna kuweza kupaboresha kuwa sehemu ya utalii ile inotambulika kabisa. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa namna moja ama nyingine tuache, kwa sababu mifugo inaweza kupata chakula na maeneo bado yakaendelea kufanyaje kuhifadhika kama kawaida. Kwa sababu tunaona mfano hai Ngorongoro kule watu wanaishi na wanyama na wanafuga. Kwa hiyo tumeona kwamba hiyo inaweza isiwe changamoto kubwa sana. Vitu vikubwa ambavyo tumeweza kuvizuia ni pamoja na ukataji wa miti, hilo wameweza ku maintain. Kwa hiyo hiyo shughuli za kama kukata miti wameweza kuzuia, lakini kwa mifugo kwa sasa hivi tumeweza kuwaruhusu waweze kufanya shughuli zao. Lakini endapo swala la utalii litakapokuwa limeanza rasmi na kuna taratibu za kufuata kuweza kutangaza eneo letu na huduma shughuli za kitalii zikiendelea, tutaweza kuzuia shughuli nyingine zote kama za kulishia mifugo, tuweze kuzuia zisifanyaje zisiendelee katika eneo letu. Mtazamaji wa Lumen TV, hayo ndiyo ambayo amezungumza mtendaji wa kijiji hiki cha Kisima cha Mungu. Tupate historia kidogo kwa fupi, lakini sitamani nyama ambazo tumezijazia zimalizike kwake. Kuna watu wengine ambao tunatamani kuzungumza nao kwa sababu kipindi hiki nako pia ni kifupi kama ambavyo wewe utatazama na utafahamu mengi zaidi, na lengo la kufanya kio kifupi angalau ni kupata vile vitu vya muhimu na wakati mwingine upate ladha ambayo ni ile ile. Na mtazamaji wa Lumen TV, bado ni utalii wa ndani na tunahakikisha kwamba tunakuletea vile vitu ambavyo pengine katika utalii huvifahamu, lakini lengo ni kuendelea kukuza utalii wa ndani. Tusitegemee watalii kutoka nje, hata sisi wa Tanzania tunaweza kufanya utalii wa ndani ili mwisho wa siku tuweze kukuza uchumi wa mikoa yetu pamoja na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Margaret Male, bado tuko pamoja, lakini kwa sasa niko naye afisa elimu kata katika kata hii ya Laroi ndani ya halmashauri ya Arusha, ama wengi wamezoea kama Arusha DC, katika wilaya ya Rumeru mkoa wa Arusha. Afisa elimu, habari ya kwako? Habari yangu nzuri kabisa. Pengine mtazamaji anayekutazama natamani kufahamu jina yako. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Luisens Gabriel Shayo. Mwalimu Shayo, tuanzie hapa. Wewe ni mwalimu na bila shaka shuleni mnahimizwa kuwafundisha watoto kufahamu umuhimu wa utalii wa ndani. Pengine hili katika shule yenu ama katika kata yenu likoje? Ya, ni kweli kama ulivyosema, katika kata yetu tuna shule 6 za msingi na shule 2 za sekondari. Na tunahimiza masuala ya utalii, hususan utalii wa ndani. Sasa kuna mambo mawili. Kwanza tunakuwa tunafundisha shuleni, lakini tunataka tutoke kwenye hatua hiyo, isiwe tu kufundisha lakini pia kuwa engage moja kwa moja kwenye kufanya ule utalii. Kwa hiyo ndicho ambacho tunachokifanya. Okay, katika kata yenu ya Laroi mna eneo hili ambalo wakija kufanya utalii ni eneo ambalo litaipatia kata yenu kipato kikubwa kweli kweli. Labda mmewahi kufikiri kama idara ya elimu kata kuhakikisha kwamba watoto wakati mwingine wanakuja kujifunza kwa maana ya kurefresh? Yeah, ni kweli. Eneo hili kama linavyoonekana linavutia sana, na tuna shule 2 ambazo zipo karibu na shimo hili ambalo linaitwa shimo la Kisima cha Mungu. Shule ya msingi ya Lumen pamoja na shule ya msingi ya Laroi, mara nyingi huwa wanapata fursa ya kuja maeneo haya kuangalia na wakati mwingine kujifunza mambo mengine ambayo yanakuwa yana uhusiano na masomo wanayokuwa wanasoma darasani. Labda mikakati koje sasa mpaka sasa hivi? Mikakati ambayo tulionao sasa hivi kwenye swali la utalii, tunajaribu kuhimizana zaidi wanafunzi wasiuelewe utalii kwa kusoma tu darasani, bali pia waweze kufanya utalii kwa vitendo. Ndio jambo ambalo tunajitahidi kufikiria kuwashirikisha pia jamii kwa maana ya wazazi, ili waweze kushiriki kwa namna hiyo. Kama mwalimu, kama afisa elimu, neno lako moja kwa kata lakini kwa serikali kwa ujumla kuhusiana na Kisima cha Mungu? Asante. Ningeomba sana kwa upande wa serikali kwa level zote kwa eneo hili hapa, kwa sababu eneo hili hapa limekaa, mandhari yake linaonekana linafaa sana kwa utalii. Kwa hiyo litengenezewe mazingira ambapo miundombinu ikae vizuri, liweze kutangazwa na ili liweze kutumika rasmi ama lirasimishwe kwamba shughuli za utalii ziweze kufanyika mahali hapa kwa ajili ya kupatia halmashauri mapato na serikali kwa ujumla.
Shukrani sana Mwalimu Shayo, nikutakie kila la kheri. Asante na shukuru. Mtazamaji wa Lumen TV, huyu ni Mwalimu Shayo. Yeye ni afisa elimu kata katika kata hii ya Laroi ndani ya halmashauri ya Arusha DC, wilayani Arumeru mkoani Arusha.